Hey dears, it's Agamark here and karibu sana kwenye channel yangu ya mapishi. Leo nitakufundisha jinsi ya kupika chakula full course ambao ni pilau, rojo yake ya kulia pamoja na kuku. Hapa nina kuku wa kienyeji. Nimemchemsha na viungo vizuri kisha nimemkaanga akawa brownish nikamweka pembeni. Tunatengeneza sosi yetu simple kabisa. Kwenye sufuria yetu tutaweka mafuta kiasi, vitunguu maji tutavipika mpaka vilainike. Kisha tutaweka nyanya, alafu tomato paste, alafu uwatu wa unga ama fenugreek powder. Tutachanganya kiasi kama unavyoona hapa, alafu tutaweka kidonge cha supu nimetumia Royco beef cubes, alafu nitaweka carrots pamoja na hoho na supu ya kuku. Tutafunika tuache tuipike mpaka iwe laini. Kwenye sufuria nyingine tutaweka mafuta na vitunguu vya kutosha. Kisha tutaweka kitunguu saumu pia cha kutosha. Kama unapenda kitunguu saumu na tangawizi ni sawa, binafsi sipendelei kwenye pilau. Nitapika mpaka kitunguu saumu changu kiachane vizuri, kiwe vizuri. Kisha nitaongeza binzari nyembamba kijiko kimoja pamoja na pilau masala kijiko kimoja. Ni vijiko vya chakula. Nitapika mpaka ilainike kama hivi, nitaongeza giligilani, alafu tutaweka mchele ambao tumeuosha vizuri. Tutapika mchele wetu na yale mafuta na vile viungo kama kiasi dakika mbili mpaka tatu kama hivi, alafu tutaongeza supu ya kutosha ya kuku, na kama supu yako haitoshi unaweza kuongeza maji kiasi. Kisha tutafunika na foil paper ili kumaintain ile moisture ndani na pilau yetu ive vizuri. Baada ya kuiva pilau yetu itaonekana kama hivi. I tell you, hii pilau ni tamu. Ni tamu, alafu tamu tena. Tunaona ilivyochambuka, ina rangi nzuri. By the look of it, inanivutia tu yani kabisa. Sasa tutaendelea kwa kusave. Unaweza kuweka kwenye saving bowl zako na kupeleka mezani. Mimi nimeopt kusave hapa ili muone pilau, rojo pamoja na kuku yangu hapo. Mtamu mzuri na ukipikia familia yako ina enjoy sana. Natumaini utafurahia. Nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza kuwa mahali hapa, usahau comment, kushare na kulike. Bye.